Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alameen, wa la aqibatu lil muttaqeen, wa la udwana illa ala al-zalimeen, wa sallallahu wa sallama ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'een lahum bi ihsanin ila yawmiddin, wa sallama tasliman kathira, amma ba'd, subhanaka la ilma lana illa ma allamtana, wa la fahma lana illa ma alhamtana, innaka antal alimul hakeem. Rabbi shrah li sadri, wa yassir li amri, wa hlul uqdatan min lisani, yafqahu qawli. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hatuna budi kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe kila mazuri, atuepushie kila mabaya. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa. Wenye matatizo Mwenyezi Mungu atatulie matatizo yao. Wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao. Wenye dhiki Mwenyezi Mungu awatatulie dhiki zao. Walioharibikiwa na mambo, Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao. Wasokuwa na kazi, Mwenyezi Mungu awape kazi za halali. Wenye kazi, Mwenyezi Mungu awabarikie kazi zao. Wagonjwa waliokuwa hospitalini, Mwenyezi Mungu awafanyie sahali. Wamezokufa, Mwenyezi Mungu awarahamu. Na sisi kifika wakati wetu, Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, tufe hatuna deni na mtu, hatuna dhulma ya mtu. Tuna radhi za wazee wetu, tuna radhi za mtume wetu, tuna radhi za Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Walioteta Mwenyezi Mungu ajalie alainishe nyoyo zao wapatane. Wamezo atana Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao warejeane. Wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema. Wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema. Wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana. Wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema. Wenye watoto Mwenyezi Mungu atusulihishie watoto wetu. Wajawazito Mwenyezi Mungu awajalie wajifungue salama salimini. Wamezopotelewa na watoto wao na familia yao, kwa kuibwa au kwa kushikwa au kwa lolote, Mwenyezi Mungu aite bayana, wapatikane, wajulikane, na Mwenyezi Mungu aweke kwenye hifadhi. Na hawa wenye kufanya mambo kama haya wakazitia roho kwenye tashwishi na roho kwenye babaiko, Mwenyezi Mungu atutole bayana, tuwajue ni watu gani na wana malengo gani. Mwenyezi Mungu atupe wenye kutusikitikia. Mwenyezi Mungu atupe wenye kutusikitikia. Mwenyezi Mungu atupe wenye kutusikitikia. Kila ule atutamanio mazuri, Mwenyezi Mungu naye ampe mazuri. Na kila ule ambaye kwamba hatutamani mazuri, Mwenyezi Mungu aibadilishe moyo wake, moyo wake atutamanie mazuri, au Mwenyezi Mungu amuangamize. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Bila kuwasahau ndugu zetu wa Tisona wa Amerika walokuwa ndio sababu ya sisi kukusanyika na kukutana kwenye kipindi kama hichi. Mwenyezi Mungu na wao awapambie mambo yao kama wanavyopamba mambo yao ndani wao, kama namna wanavyopendeza wanavyopenda kuisambaza hii dini. Na wao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awasambazie amani, awasambazie utulivu, awasambazie riziki za halali, awaondoshee maradhi, awaondoshee ugonjwa, awaondoshee hofu ila kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Awape mazuri duniani na kesho akhira. Awajalie wakati wa sakaratul mauti wawe wakimshuhudia bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wafufuliwe chini ya bendera bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na sisi sote na kila anayesikiliza na kila anayosambaza madarasa kama haya na kila anaochangia kwa njia moja au nyingine kufanisha madarasa kama haya, Mwenyezi Mungu atampa mazuri. Amin, amin, amin. Tuko katika kuelezea umuhimu wa undugu. Tulizungumzia kwamba undugu ni kitu muhimu sana katika Uislamu. Na tukazungumza kwamba undugu una mambo ambayo kwamba yamehimizwa katika Uislamu ili kuhifadhi huu undugu. Na yakipatikana mambo kama hayo, ndio wapatikana wawana nguvu ule undugu. Na kadhalika kuna mambo ambayo kwamba tumehimizwa tuepukane nayo, tukaelezea siku ile darasa zilizopita namna gani mambo ambayo kwamba hayatakiwi tushikamane nayo kwa sababu mambo kama hayo yanaharibu undugu. Moja katika ambalo kwamba ni jambo ambalo kwamba lazima tulielewe, Ibilisi laanatullahi alayhi, safari moja alikusanya familia yake. Ibilisi ana familia, usiniulize nani alimuozesha wala mke wake kina kabila gani. Bila shaka atakao kuyajua hayo ni ule ambaye kwamba yeye rafiki yake wahusiana naye. Mimi sitaki kumuua wala sitaki kuwajua, wala Mwenyezi Mungu asituweke karibu naye wala kuwajua wao, wala tujue tu vitimbi vyao tuviepuke.
akataka kujua kazi wanazozifanya. Huyo kazi yake, wewe kazi yako ngani, wewe kazi yako ngani, wewe kazi yako ngani. Katika walioeleza mmoja akajitokeza akamwambia mimi, akamwambia mimi kazi yangu naangalia kila wale ambao kwamba ni marafiki nikawatilia ugomvi kati yao. Kazi yangu maana yake mimi kugombanisha watu tu. Mwenyezi Mungu Ibilisi akamwambia yule mtoto, akamwambia wewe ndiye mwanachisi halali. Manake ikiwa kuna mwana halali alonipata mimi ni wewe. Sina kazi niipendayo mimi kwa binadamu kama kuona wale waliokuwa pamoja wako mbali mbali. Na wale waliokuwa mbali mbali hawarudiani tena. Atetao harudi tena kwa mwenzake. Khalas, wanaishi namna hiyo hiyo mpaka kufa kwao, hawasemezani, hawaambizani, hawaulizani, hawasalimiani. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam kabla hajafa alituelezea maneno kama haya ili tuelewe kwamba shetani amekaa standby, hamu yake, lengo lake, makusudiwa yake, furaha yake ni kuona sisi twateta, twagombana. Hadithi iliyopokewa na Jabir asema nimemmsikia Mtume swalla Allahu alayhi wasallam, na hii hadithi kwa kwenye sahihi Muslim. Asema nimemmsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema maneno haya, inna shaytana qad ya'isa an ya'budahu al-musalluna fi jazirati al-arab. Shaytana shakata tamaa kwamba ataabudiwa sio kwa Mwenyezi Mungu, haiwezekani tena. Ajabu leo walioko katika jazirati al-arab watuhumiana kwa shirki. Hawa huabudu makaburi, hawa huabudu sijui mashehe, hawa huabudu masufi. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema qad ya'isa, shaytana shakata tamaa ani yaabudahul musalluna, kwamba wanaoswali watamwabudu asokuwa Mwenyezi Mungu, ashakata tamaa. Walakin fi tahrishi bainahum, lakini utesi utakuweko katika wao. Taharish ni kule kugombana au kupijanizwa, kama wale maboksa wale huambiwa ile ni taharish, ambiwa huyu hakuwezi, huyu mimi haniwezi, huyu mimi haniwezi, mara wamepijana au kupijanisha punda au kupijanisha mbwa au kupijanisha kuku, yote ile huitwa tahrish. Sasa asema watagombana tu. Watatiliwa zita kwa, na yote ni hakuna zita ila ni kwa ajili ya kuipigania dunia. Subhanallah, ajabu. Hakuna wanaoitaka akhira wakapijana kwa ajili ya akhira. Haitotokea wala haitotokea. Wewe itaka akhira. Yaani kwa maana wewe utaka radhi za Mungu na mimi nataka radhi za Mungu. Iwe lengo langu mimi na wewe ni tupijane, haitokei kabisa. Kwa sababu gani? Kwa sababu akhira wanazana ma fi sudurihim min ghilli. Akhira hakuna chuki, akhira hakuna kupijana. Peponi. Peponi hakuna kutukanana, peponi hakuna kulaumiana, peponi hakuna kusingamizana, peponi hakuna kutukanana. Haya mambo ya motoni. Wa akbala ba'dhum ala ba'dhin yatalawamun. Kwa hiyo apijaniao dunia ndio utaona hutukana, ndo utaona hukosea heshima, ndo utaona humkufurisha huyu, akimtukana huyu, akimkosea heshima huyu, akimteremsha daraja huyu. Kila mwenye kutaka dunia ni lazima awe na matendo ya kutukana, matendo ya kukosea heshima, matendo ya kukosea adabu, matendo ya kudhania mabaya, matendo ya kutomdhania mtu mazuri. Lakini atakao akhira siku zote hudhania watu mema, hudhania watu mazuri, hutamania watu mema, hutamania watu mazuri, hupendelea watu mema, hupendelea watu mazuri. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kama atuweka alert sisi, musikae mukajisahau mukaona kwamba nyinyi khalas ni Waislamu, bas hakuna tatizo lolote litakalokutupata. La, Ibilisi hayakata tamaa kwenu nyinyi. Ibilisi siku zote ayua kwamba nyinyi hamtomwabudu kitu kingine kisokuwa Mwenyezi Mungu. La, nyote mtakuwa mwamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini kutakuwa na taharish, ugomvi kati yenu kumuona huyo hafai, huyo hapendezi, huyo si bora, huyo si jamaa yangu. La, kusababisha ugomvi kati yenu nyinyi siku zote, hilo Ibilisi atakuwa linalo, atakuwa
analo juu yenu nyinyi. Na tuangalie sasa. Hakuna adui ya Muislamu kama Muislamu. Hakuna hasidi ya Muislamu kama Muislamu. Hakuna mwenye chuki na Muislamu kama Muislamu mwenzake. Hakuna anayemdhulumu Muislamu kama Muislamu mwenzake. Hakuna anayemnyanyasa Muislamu kama Muislamu mwenzake. Subhanallah. Sadaqa Rasulullah. Sadaqa Allah wa sadaqa Rasulullah. Haya yote kila yakifanyika, wa mazaduhum illa imanan wa taslima. Haituzidishi sisi ila kuwa na imani na kusalimisha kwamba aliyokuja nayo bwana mtume SAW ni kweli. Kwa hiyo moja katika mambo ambayo kwamba tumetahadharishwa nayo ni ugomvi, ni kuteta. Na ajabu ya kuteta uovu wake ni kwamba amali yoyote uifanyayo haitakabaliwi, huwa pending. Katika hadithi mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipotaja watu watatu kwamba swala zao haziinuliwi juu ya kichwa chao hata shubiri moja, akasema wale uswali bure tu, lakini zile swala zao hazinyanyuliwi hata shubiri moja. Akataja warajulani mutakhasimani, watu wawili wakiteta, huipija na makandra tu, huswali bure tu. Kwa nini watete? Na Uislamu umetukataza kuteta, lakini ikatunga ule ubinadamu akakwambia mtu aweza kukuudhi, kasirika naye siku tatu. Baada siku tatu, la yahillu limu'minin an yahjura akha, la yahillu limuslimin an yahjura akhahu musliman fawqa thalathati layalin. Haifai kwa Muislamu kumgura Muislamu mwenzake zaidi ya siku tatu. Ya'ridu an hadha wa ya'ridu an hadha. Huyo akimwona huyo hataki kuzungumza naye, huyo akimwona huyo hataki kuzungumza naye. Ukimwona mtu anakasirika kuzungumza na Muislamu mwendani wake, hoyo uyue swala zake haziinuliwi hata shubiri, hata kaswali witri, kaswali tahajudi, faradhi hazitakabaliwi. Kisha akatwambia wa khairuhuma man yabda wa akhahu bisalam. Ama bora katika wale wawili ni yule ambaye kwamba hatutoangalia nani alokosa, nani alokosewa, nani atamwanzia mwenzake salamu alaikum. Ndugu yangu ulokosewa, ndugu yangu ulodhulumiwa, jitahidi usitete na alokunyanyasa, usitete na alokupokonya, usitete na alokudhulumu. Wewe mwatie Mwenyezi Mungu na endelea kuzungumza naye, na anza wewe kumpokea mwendani wako salamu. Anda wewe kuanza kumpisia, yani kuanza kumsalimia mwenzako. Usingoje yeye akusalimie. Usijione bora wastahiki wewe kusalimiwa. La, anayeanza salamu kama utakavyokuja hapo kuelezea masala ya salamu ni bora zaidi kuliko anayejibu salamu. Kwa hiyo katika mambo ambayo kwamba tumekatazwa nayo ni utesi. Na mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akaelezea ubaya wa kutetesha familia. Hakuna kitu kizuri kama islahu dhatil baini, kuwapatanisha. Bal katika Uislamu, katika Uislamu ndugu zangu, hakuna kitu kibaya kushinda kuzini, kushinda kuiba, kama urongo. Naam, lau kukawa kuna mtu yuwazini na mwingine kazi yake ni kuiba, huyo na mwingine kazi yake ni kusema urongo, huyo asema urongo dhambi zake ni kubwa zaidi kulishinda hao wenye kuzini na kusema na mwenye kuiba. Pengine mtu atastaajabu, basi afadhali mimi niwe mrongo. La, huwa aslan mtu hazini la aseme urongo. Huwa aslan mtu haibi mpaka aseme urongo. Na ndio kaona mtume swalla sallam alipokuja kijana mmoja mwanzo wa kusilimu akamwambia Rasulullah, mimi mambo yote naweza kuyafanya ila kuwata zina siwezi. Idha li fi zina. Mtume swalla sallam alimwambia lakini kwa sharti usiseme urongo. Utatukua ahadi usiseme urongo? Akamwambia Rasulullah sitosema urongo. Akafikiria akasema, mimi nimekwenda kuzini, mtu akiniuliza natoka wa? Na mimi nimemwaahidi mtume swalla sallam kwamba sitosema urongo. Mwambie nitoka kuzini? Haitowezekana. Akaacha zina kwa ajili haiwezekani uwe mzinzi na useme kweli. Mzinzi yoyote lazima aongope. Sawa mwa kike, sawa mwa kiume. Kwa hiyo ukizini plus urongo uko ndani. Haiwezekani mwizi asiwe mrongo. Sawa wewe ni mwizi wa mabavu,
Sawa ni mwizi wa utapeli, lazima aseme urongo. Kwa hiyo, maana kuwa msemaji mrongo ni mbaya zaidi, ni kwamba ukisha kuwa urongo kwa kwewe ni kitu rahisi, itakuwa rahisi kwako kuzini, itakuwa rahisi kwako kuiba. Sasa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatuambia hakuna kitu kizuri katika Uislamu kama kupatanisha watu. Hata kama urongo ni kitu kibaya, umeruhusiwa urongo katika kupatanisha watu. Kwa mfano, ndugu wawili wameteta. Mume na mke wamekosana. Ikawa hakuna njia ya kuweza kuwapatanisha ila ni utumie urongo, tumia. Kwa mfano, ukaja kwa mke ukamwambia bwana, mbona bwana wamdhulumu ule mumeo, mekuwa hulia tu bila sababu. Mimi kimuuliza unani, unambia ah, mke wangu mimi niko tayari kumomba msamaha lakini hataki. Mimi siwezi kuishi bila ule mke wangu, mimi nitapata wapi mke kama ule, hata peponi hapatikani. Mke mzuri, mke hodari kuishi na watu, mke hodari kunena na mume, mke hodari kumwangalia mume, mke hodari, mke na kumbe hata hujazungumza naye. Kisha wewe ukaenda tena na kwa mume, we bwana nini, asa ni vipi mpaka ukakosana na ule mkeo? Memona ule kijana cha watu, amekuwa sasa haitambui, hali vizuri, hataki kuonana na familia yake, hujifungia chumbani tu. Si msameheane muishi, menituma ni kwambie bwana, tusahau yaliyopita, tutie fatiha, yawe yamekwisha wala hatuna haja kuyataja. Huyu akakubali, huyu akakubali, kukapatana, wewe umesema urongo, huna madhambi. Mtume swalla Allahu alayhi wasallam atuambia katika hadithi iliyokuwa sahihi, laisa al-kadhabu si mrongo wala hufai kumuita mrongo, alladhi yuslihu baina an-nas, yule ambaye kwamba lengo lake madhumuni yake ni kusuluhisha baina ya watu. Fayaqulu khaira wayanmi khaira, atakuwa akisema khairi na atakuwa akipeleka huku maneno ya khairi na huku akinena maneno mazuri, lengo ni kwa kusuluhisha. Kwa hiyo, urongo ni kitu kibaya, lakini kusulihisha watu, kupatanisha watu, hata ukatumia urongo, yafaa katika sharia. Sawa. Sasa, urongo ni kitu kibaya, na kutetesha watu ni kitu kibaya. Mtu atumia urongo katika kugombanisha watu. Wewe shikana naye tu yule, humjui, yule ni mbaya, yule hakuthamini, yule ni hivi, yule ni hivi. Lengo na madhumuni wataka watete. Subhanallah. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia iyyakum wasu adhatil bain. Jitahadharisheni na ubaya wa kugombanisha familia. Fa innaha alhaliqa. Huko kugombanisha alhaliqa ndio mashini ya kunyoa. Akasema mimi sisemi la qulu tahliqu shar. Sisemi inanyoa nyele, bal tahliqud din, inanyoa dini. Subhanallah. Ukigombanisha watu, ujua umeiondosha dini yako. Sitojua maana kunyoa ni kuondosha. Usikia mtu amenyoa nyele, maana yake ameziondosha nyele. Kwa hiyo kule kugombanisha ni kuiondosha dini. Subhanallah. Na kuna watu wapenda kufitinisha watu. Usikubali. Kwani wewe huna familia? Kwani wewe huna watu? Kwani wewe hukuzaliwa? Kwani wewe? La, haitakiwi. Na Mtume swalla Allahu alayhi wasallam akasema la yadkhulul jannata namamun. Haingii peponi yule mwenye kupeleka habari za kuharibia watu, za kutetesha watu, za kugombanisha watu. Kwa hiyo haya mambo lazima tuyaepushe, tuyaeke kando. Katika mambo yenye kuharibu undugu ni kutia chuki. Siku hizi fulani mtu amekwambia siku hizi simsikii fulani, mwambie miskini pangine ana shughuli pangine. Wewe nawe atana naye ule unadharau, awatakao ndio huwasiliana nao, asowataka sikina sisi ndugu zake nini, hatuna senti, basi hata hatujuli chochote, hatujuli khairi wala shari. Mbona kina fulani saa zote huwasiliana nayo, huwasiliana nao, huzungumza nao, huambian. La, almuminu maadhirun. Mtume swalla Allahu alayhi wasallam asema mumin humpa mwenzake excuses.
msamehe, pengine hawezi, pengine hapati, pengine hana nafasi, pengine amebanika, pengine shughuli, pengine amepata mambo, hatujui. Kwa hiyo tujaribu sana kuweza kupeana udhuru ili kile ile familia ibaki yashikamana, yapendana, yaheshimiana, yasaidiana. Lakini tusimpe shetani kitoto. Akianza kidogo tu, yule, siku hizi amekuwa mwingine, yule hamtambui mtu, yule hamuelewi mtu, yule hamtaki mtu, yule hamkubali mtu, yule yajibagua, yule, la haitakiwi. Baada ya hapa, tuangalie sasa. Ni njia gani mzuri ambazo kwamba zitatusaidia huu ndugu uzidi nguvu? Sharia ya Kiislamu haikuacha baada ya kutukataza mambo ambayo kwamba yanatia dosari undugu, kutuelezea mambo ambayo kwamba yatia nguvu huu undugu. Kitu cha kwanza, kupenda kujuliana hali, kusalimiana na kujuliana hali. Salamu alaikum. Ifsha usalam, kueneza amani. Uislamu umetutaka sana tueneze amani. Kueneza kwa matendo, kueneza kwa maneno. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'ani, wa idha huyitum bi tahiyatin fahayyu bi ahsana minha au rudduha. Inna Allaha kana ala kulli shay'in hasiba. Mkiamkiana, amkiane ni kwa mamkizi yaliokuwa mazuri, sio vipi bro? Vipi bro? Mamkizi mazuri ni yapi? Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haya ndio mamkizi mazuri. Au rudduha. Au wewe ukiamkiwa, jibu kwa mamkizi mazuri. Salama, wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Bwana salamu gani hiyo? Umeambiwa wewe ukiamkia, amkia kwa maamkizi mazuri. Au rudduha, wewe hukuamkiwa maamkizi mazuri, wewe jibu maamkizi mazuri. Mtu amekujia, yap bro, babe, mam, poa. Mwambie wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Wewe bwana misku nena salamu alaikum, la. Misiku kwambia umenena salamu alaikum, lakini mimi Mwenyezi Mungu amenitaka nikimwamkia mtu nimwamkie kwa maamkizi mazuri. Ikiwa si mimi kwa mwenye kuamkia maamkizi mazuri, basi iwe mimi ni mwenye kujibu maamkizi yale kwa mazuri. Maamkizi yani mamkuaji, kuamkuana kule, kusalimiana, utumie lugha ile kwa mzuri. Sio hi man, how doing? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na hili ndio tahia maamkizi ya watu wa peponi. Tahiyatuhum fiha salam. Mwenyezi Mungu anena kuamkiana kwao peponi ni kwa salam, maana yake ni assalamu alaikum. Kuna sahaba alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama hadithi iliyopokewa na Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma, kwamba mtu alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, ya Rasulullah, ayul islami khair, ni uislamu gani uliokuwa bora? Mimi nataka kujua ule uislamu ambao kwamba ni bora zaidi ni upi. Mtume swalla Allahu alayhi wasallam akamwambia, qala tut'imu ta'ama, ni kuwalisha watu. Wakati watu wana shida, wakati watu wana njaa, wakati watu wana dhiki, wewe ukawalisha. Ni kitu kizuri sana. Na kulisha kuna aina nyingi. Kuna kumlisha mtu chakula, kuna kumlisha mtu afia. Na hili limesahaulika. Ndugu zangu Waislamu, wallahi watu wanahamu ya mayatima ni jambo zuri, Mwenyezi Mungu awabarikie. Watu wanahamu sijui na wafungwa, Mwenyezi Mungu awabarikie. Lakini natamani kuwekwa kuna kitengo cha kuwasaidia wanaohitaji matibabu. Hichi ni kitengo hakuna. Leo waweza kwenda hapa kama Mombasa, ukienda hospitali ya Makadara ambayo kwamba inajulikana na Coast General, ukakuta kuna watu wameshafanyiwa matibabu, lakini bado ukimuona hana furaha, afikiria sijui vipi ataikava ile bili yake. Vipi atailipa ile bili? Wallahi natamani kuwe kuna kitengo kimewekwa maalumu, kazi yake ni kufanya investigation. Wale wagonjwa walioko, hali yao vipi? Alhamdulillah, mzima, huna neno. Vipi matibabu? Alhamdulillah. Inshallah huna neno. Dawa umenunua zitakiwazo? Alhamdulillah. Ushajiandaa kutoka? Tuko sawa sawa. Umeambiwa ni pesa ngapi kulipa? Nini kwani? Nataka kujua tu, tujue hapa malipo hulipwa bei za juu au bei za chini? Utamihu cha kuulizia.
Kwa nini? Sijui nitalipana nini. Ah, inshallah Mwenyezi Mungu atakutolea njia. Tukua jina lake, nende pale, ukamlipia, utamfariji faraji kubwa sana. Si kila mmoja shida yake ni chakula. Mtume swalla Allahu alayhi wasallam alielezea wakati wao ilikuwa shida kubwa ni chakula. Lakini leo tuangalie ulawia, first priority, ni kitu gani watu wakihitajia. Leo watu pangine haweza kumuomba mtu chakula, lakini hawezi kumuomba mtu matibabu. Na si wengi wanaokwenda kutembelea hasa hospitali za kimaskini, mara nyingi wanaokwenda maskini. Kadhalika, angalia kuna idi itakuja, hii ni Idul Adha. Kuna watu hawapati hata kinofu cha nyama. Wewe ukaweza ukawasaidia watu wale ambao kwamba ukawafikishia wale watu ambao kwamba hawana uwezo wa kupata kinofu cha nyama, ukaweza ukaenda ukachinja ukawasaidia wao. Mara nyingi nyama huzunguka baina matajiri kwa matajiri. Nyama huzunguka baina wenye uwezo na uwezo. Wewe umechinja nini? Mimi nimechinja ng'ombe. Mimi nimetenda mbuzi. Basi nitakuletea. Ah, na mimi nitakuletea. Maskini ukawaona wameshika foleni, maskini ukawaona wana shida, maskini ukawaona wazunguka wakiomba. La, Mtume swalla Allahu alayhi wasallam asema Uislamu bora tutuimu taama. Kitu cha kwanza lisha. Yaani ondosha ile dhiki iliyoko mbele ya macho. Na kila wakati kuna dhiki yake. Wakati shule zafunguliwa ni school fees. Wakati na maskini usikitisha, tamani kusikia madrasa fees. Hakuna maskini. Na hakuna watu wenye shida katika Uislamu kama walimu wa madrasa. Wallahi alazim. Walimu wa madrasa wana shida kubwa sana. Hawaangaliwi, hawasimamiwi, na wakitaka kulipisha fees hakuna anao wanatamaa wale walimu. Miskini, mwalimu hafai kumiliki kitu kizuri. Mwalimu akiwa na tukutuku au bodaboda ya kumsaidia riziki, huonekana mwalimu ule sasa amekuwa na tamaa. Watakra, jambo la pili, Mtume swalla Allahu alayhi wasallam asema watakra usalama ala man arafta wa man lam taarif, na umsalimie umjuae na usomjua. Uislamu hautakiwi salamu tuzihusishe kwa kujuana. Huyu swalishibu, huyu haswalishibu, simsalimii, mimi nitaswalimia wale waswalio shibu tu. La, aswali haswali wewe msalimie. Siju lako. Mimi simjui kama wewe waswali. Mtume amesema antakra asalama, ni kumsalimia ala man taarif wa man la taarif. Sikiza. Mtume swalla Allahu alayhi wasallam amekuja. Wewe kwa nini uihusishe yeye asema msalimie umjuae na usomjua wewe salimia? Kwa nini wewe uwe husalimii la uwajuao? Kuna Waislamu wakikuona umevaa kofia asema huyu ni mtu wa kadhaa, simsalimii. Akikuona bila kofia, huyu ni mtu wetu, tamsalimia. Kuna wengine akikuona huna kofia, huyu si wetu. Akikuona una ndevu, huyu si wetu. La haula wala quwwata illa billah. Akikuangalia kanzu, akiona iko nusu ya muundi, huyu si wetu. La haula wala quwwata illa billah. Uislamu huu umekuja lini jamanini? Uislamu huu umeanza lini? We msalimie yoyote umjuae na usomjua, yatakiwa umsalimie. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Salimie. Kwa hiyo katika Uislamu mzuri ni kulisha chakula na kumsalimia umjuae na usomjua. Wanazuoni wametuwekea adabu za salamu. Na salamu kumsalimia mwendani wako ni sunna. Kujibu salamu ni lazima, ni fardhu. Yani mimi kukusalimia wewe ni sunna, lakini mimi kisha kukusalimia wewe kunijibu ni lazima. Mtume swalla Allahu alayhi wasallam atuambia haqqul muslimi ala almuslimi sittun. Ya kwanza akatuambia raddus salam. Ujibu. Ukisalimiwa jibu. Kuna mtu hataki salamu alaikum, hataki. Kwa nini hutaki salamu? Usizungumze na mimi. Lakini jibu salamu. Haimaanishi nikikupigia salamu kwa mekwambia ndo tutie story. Haimaanishi nikikupigia salamu mekwambia ndo tuwe marafiki. Haimaanishi nikikupigia salamu ni alike kwako. Haimaanishi nikikupigia salamu nimekwambia sasa mimi na wewe hatuna tena zita. Tubaki tunazita. Lakini nikikusalimia ni jibu salamu. Wapata madhambi. Mtu akikusalimia
Staki salamu yake. La ilaha illa Allah. Salamu hakukwambia assalamu alayya. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hini ni salamu itokao kwa mtume ambaye kwamba ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Kwa nini wewe ikataa? Hutaki amani Mwenyezi Mungu ikushukie wewe? Hutaki baraka za Mwenyezi Mungu zikushukie wewe? Na ndio mtume sallam akatwambia ajazu nasi man ajaza anid dua. Ukitaka kumjua yule mtu aloshindwa sana, mvivu sana, ni ashindwa hata kumuomba Mwenyezi Mungu. Ukitaka kumjua mtu mvivu ni yule atakumuomba Mwenyezi Mungu hawezi. Wa abkhalun nasi man bakhila bisalam. Na mwenye bakhili ni yule ambaye bakhili hata salamu alaykum hawezi kumsalimia mtu. Abkhalun nasi huyo ndio bakhili sana, hata salamu haitotukua dakika, haikutoi hata jasho, haikuumizi hata kifua. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tena ukimsalimia mtu, atakumsalimie na huku uso wako bashan. Una bashasha. Assalamu alaykum. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaykum. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaykum. La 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 la. Kwa hiyo kumuanzia mwenzako salamu ni sunna. Lakini wewe kujibu ile salamu ni faradhi. Mtu akisha kukusalimia lazima ujibu ile salamu. Na mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam akatuwekea mpangilio uliokuwa mzuri usokuwa na matatizo. Akatuambiaje? Namna ya kusalamu yatakiwa vipi? Akasema liusallima saghir ala al-kabir. Yule mdogo amsalimie mkubwa. Mdogo amsalimie mkubwa. Udogo una maana nyingi. Kuna udogo kielimu, kuna udogo kiumri, kuna udogo kicheo, kuna udogo kinasaba. Kwa hiyo itakiwalo ni mdogo amsalimie mkubwa. Mdogo amsalimie mkubwa. Liusallima saghir ala al-kabir. Wewe ni mdogo kielimu, huyu ni mwalimu wako, wewe msalimie. Wewe ni mdogo kiumri, huyu ni mkubwa wako kiumri, msalimie. Wewe ni mdogo kinasaba, huyu ni ankali yako, huyu ni ammi yako, huyu ni khale yako, huyu ni babu yako, msalimie. Wal qalil ala al-kathir. Wachache ni watatu wao wanne. Wewe ni mmoja wao wawili. Nyinyi 10 wao ni 20. Nyinyi kidogo mtakiwa muwasalimie wale wengi. Walmashi ala alqaidi. Wewe wapita mimi nimekaa. Wewe ndio unisalimie mimi. Au mimi napita wewe umekaa. Hata kama wewe mwanafundi lakini mimi natembea wewe umekaa mimi nikusalimie. Walmashi warakib ala almashi. Mimi natembea kwa miguu, wewe umepita na gari, wewe umepita na pikipiki, wewe umepita na baskeli, wewe umepita na punda, wewe umepita na farasi, wewe unisalimie mimi nitembea kwa miguu. Hii ndio mpangilio uliokuwa mzuri wa bwana mtume Muhammad SAW. Hapa hauangalii tena wewe ni cheo gani? Wewe ni rais, lakini wapita na gari sisi tumesimama wewe ndio tusalimie sisi. Asalamu alaykum wa rahmatullah. Hii ndio nidhamu iliyokuja nayo Uislamu. Na lao ingekuweko kila mmoja afuata nidhamu kama hini, tungekuwa hatupati tabu, tungekuwa hatupati shida, tungekuwa hatuna matatizo. Kwa sababu hakuna nidhamu iliyowekwa na Uislamu ikawa ina matatizo ndani yake, bali utapata nidhamu zote zilizowekwa ni nzuri, zina amani, zina furaha, zina mpaka mwisho. Lakini pale tunapoenda kinyume na maelezo aliyoweka Uislamu, basi ndipo pale tunapopata taabu. Pale ndipo tunapopata taabu kwa sababu tumekhalifu mambo yatakao Uislamu wetu, Uislamu wetu na mambo yatakao mtume wetu Muhammad SAW. Na katika hadithi nyingine mtume SAW atuambia ya ayuhannas
Enyi watu, afshu salama, enezeni amani. Enezeni, afshu salama, enezeni. Kueneza amani kuna maana nyingi. Kueneza amani kwa kwamba salimianani sana. Kueneza amani kwamba wateni kuogopesha watu. Wapeni watu maisha ya amani, wasiwe na uoga katika maisha yao. Na ndio kaona katika hadithi nyingine Mtume swalla sallam alipoelezea akatuambia, la tadkhulu aljannata hatta tu'minu, hamutoingia peponi mpaka muwe na imani ya kisawa sawa. Wala tu'minu hatta tahabu, na hamwezi kukamilika imani yenu mpaka muwe mwapendana. Maana ikiwa hakuna mapenzi kati yenu nyinyi, hakuna imani, haiwezi kukamilika. Kisha akatuelezea kwa uzuri, kwa upole, kwa lugha iliyokuwa tamu, awala adullukum, siwadulishini nyinyi, ala shay'in, kitu, idha fa'altumuhu, mukikifanya hicho kitu, tahababtum, mutapendana. Sikiliza kwa makini hapa. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutuambia sikilize nasi. Nasi ya hadithi yasema hivi, awala adullukum, siwadulisheni nyinyi, ala shay'in, kitu, idha fa'altumuhu, hakunena idha qultumuhu, hakusema mukikisema, amesema mukikifanya. Ina maana tutatakiwa tulifanye hili jambo la alolizungumza Mtume, hatutakiwi tuliseme. Tatizo letu sisi Waislamu ni kuwa twalisema hatulifanyi. Awala adullukum, siwadulisheni nyinyi, ala shay'in, kwa jambo, idha fa'altumuhu, mukilifanya hilo jambo, tahababtum, mutapendana. Ukiona watu hawapendani, jua sababu kubwa ni tumeata kulifanya hili lilotuambia Mtume SAW. Ni jambo gani ya Rasulullah? Asema afshu salama bainakum, enezeni amani kati yenu nyinyi. Iwe mtu hamuogopi ndugu yake, mtu hamuogopi jirani yake, mtu hamuogopi mzee wake, mtu hamuogopi mtoto wake, mtu hamuogopi mkewe, mke hamuogopi mumewe. Leo kila mmoja yamuogopa mwenzake. Sijui atanitimba lini, sijui atanichimba lini, sijui atanifanyia vitimbi lini, sijui atanifanyia ubaya lini. Sijui jirani yangu atanielezea story gani, atanielezea habari gani. Kwa hiyo Mtume SAW atuambia, ndia ya kupendana ni kueneza, ni kufanya la kueneza amani. Tufanye, tufanye mikakati yoyote ambayo kwamba tukitumia mikakati kama hiyo, njia zozote tukizitumia njia kama hizo, itakuwa ni sababu ya kuenea amani, yastahiki sisi tuifanye, tuzifanye njia kama hizo. Awala adullukum, siwajulisheni nyinyi, ala shay'in, kwa jambo, idha fa'altumuhu, jambo hilo mukilifanya, sio mukilisema, tahababtum, mutapendana. Ni jambo gani ya Rasulullah? Afshu salama bainakum, enezeni. Afshu salama bainakum, enezeni amani. Tutakiwa tueneze amani kwa kila njia za kueneza amani. Wewe waona njia ya kueneza amani ni kutomrushia maji jirani yako ya samaki maji machafu, ni kutoweka utaka za uchafu kwenye pembeni mwa jirani yako, fanya hilo. Chochote unachokiona hichi kitakuwa ncha kueneza amani, kifanye. Tutakiwa tueneze amani, ndio tupendane. Kwa hiyo Mtume SAW atuambia, ya ayuhan nasu, afshu salama, enezeni amani, wa atu'imu ta'ama, na lisheneni chakula. Asokuwa na uwezo, ampe mwenye uwezo, ampe asokuwa na uwezo. Wasilul arhama, na jaribuni, fanyeni bidii muunge kizazi. Wasallu billeli wan nasu niyam, na muinuke usiku muswali, hali ya kuwa watu wamelala nyindo maswali. Natija yake, tadkhulul jannata bisalam, mutaingia peponi kwa amani, hakuna zita, hakuna ugomvi, hakuna lolote. Kwa amani mutaingia peponi.
Hadithi imepokewa na Ibn Majah na Imam Ahmad. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuelezea natija ya salamu, akatuambia afshu salama taslamu. Enezeni, yani pigeni, pigianeni salamu mtasalimika. Yani mtu akikwambia salamu alaikum ni maana yeye ni mtu amani. Na ndio kaona hata katika Qur'ani tumekatazwa, wala taqulu liman alqa ilaykum assalama lasta mu'minan. Mtu akishakusalimia usinene mnafiki yule. Watakiani wewe kumhukumu mtu? Nani alikupa kazi hiyo? Nani alikutagulia? Nani alikwambia uhukumu watu? Kwa hiyo kuna umuhimu sana wa kupigiana salamu. Na thawabu za mwenye kumuanzia mwenzake salamu ni nyingi kuliko thawabu za mwenye kujibu salamu. Siku moja Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiallahu anhu alikwenda kwa Mtume swalla Allahu alayhi wasallam kumshtakia Mtume amshtaki Sayyidina Abu Bakar. Sikiliza chikiswa. Ya Rasulullah, Sayyidina Umar amwambia Mtume, ya Rasulullah, mimi kila nikikutana na Sayyidina Abu Bakar lazima mimi nimsalimie yeye, hajali hata siku moja kunisalimia mimi. Kwa nini mimi nasikia unyonge? Kwa nini mimi nimsalimie yeye tu, yeye hanisalimii mimi? Binadamu, mbona mimi siku zote huyu mimi namsalimia yeye tu, yeye hanisalimii mimi? Yajiona kwa nini? Sisi tutakuwa namna hiyo. Sina Omar alikuwa si hilo, lakini alikuwa atakujua. Kuna siri gani? Mbona sana Abu Bakar hanisalimii mimi, mimi humsalimia yeye tu? Yaani mimi naanza siku zote nikionana naye, hajaliwi hata siku moja nikionana naye tuanze. Salamu alaykum ya Omar. Mimi siku zote nitaanza mimi. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtume SAW akamuita sana Abu Bakar. Akamwambia, ya Abu Bakar, kumekuja mashtaka hapa kuambiwa wewe huyu sana Omar, huyu Omar kila siku akionana na wewe yeye ndio kusalimia, wewe humsalimii. Akamwambia, ndio ya Rasulullah, mimi nilikusikia wewe ukisema mwenye kumuanzia mwenzake kwa salamu Mwenyezi Mungu humjengea nyumba peponi. Kwa hiyo mimi nataka sana Abu Bakar, sana nataka sana Omar siku zote apate yeye nyumba, ndio nikataka nisalimie. Sana Omar akanena, ma hadha al-ithar. Subhanallah. Angalia, kumbe yuwafanya hili mimi mpate mazuri siku zote. Mimi nipate mazuri kwa Mwenyezi Mungu. Hafanyi hili ni gogi, hafanyi hili ni kiwi, hafanyi hili ni kibri, hafanyi hili ni kujiona wala kujibagua wala kujigamba. La, afanya kusikia yale mazuri aloahidi Mtume sallallahu alaihi wasallam na kutuambia, wa khairuhuma, bora katika wale wawili, man yabda'u akhahu bisalam, ni yule atakayekuanza mwenzake kwa kumsalimia. Yaani yule anayesalimia watu siku zote ni bora kuliko yule anayejibu. Siku zote faradhi ina thawabu kushinda sunna, ila sunna ya kumuanzia mwenzako salamu ina thawabu kuliko faradhi ya kujibu. Kujibu ni faradhi lakini thawabu zake ni kidogo. Kuanza salamu ni sunna lakini thawabu zake ni nyingi kuliko mwenye kujibu. Lakini tuelewe, hii ni salamu ni ikiwa ni kwa watu ambao kwamba ni mithali, mume kwa mume, mke kwa mke. Ama masala ikitofautiana mume na mke na ikawa hakuna umaharimu kati yao, kwa maana wewe na mwanamke ambaye si mke wako wala si maharimu yako, hapa wanazuoni wametuambia itafaa kusalimiana idhan tafatil fitna, ikiwa hakuna fitna. Sio umemsalimia yule mwanamke aanze tena kujiuliza, onesha amejigonga, onesha kadha kadha, onesha kadha kadha. Hakuna fitna baina yako wewe na yeye, hakuna kutarajiwa kutamaniana kwa lolote. Hapo mwafaa kusalimiana. Lakini wewe barobaro na huyu msichana, sister, salamu alaikum, usijibu hiyo. Usije ukamjibu alafu akafikiria ashaanza kujigonga. La. Wewe umepita msichana mahala mwanamume ni mmoja tu, usimsalimie. Lakini wanaume ni wingi ambao kwamba hakuna atakaye kusema yule umajua ametoa salamu kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya fulani. Ametoa salamu ni sisi tuko wingi akatusalimia. Na wewe umepita mahala wanawake wengi, salamu alaikum. Ya, naam, ndio yatakiwa. Lakini mwanamke mmoja, salamu alaikum sister. Hapo haitakiwi. Kwa hiyo mahala popote
ikiwa itasababisha fitna, haitakiwi mumpisiane salamu. Jambo la pili ambalo kwamba lafanya undugu uwe na nguvu ni iadatul maridhi wa tafakuda ahwalihi. Kwenda kumtembelea mgonjwa na kujulia hali yake. Na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa apenda sana hili jambo la kwenda kuangalia mgonjwa. Angalia, alikwenda kumtembelea mtoto wa Kiyahudi. Aliambiwa ni mgonjwa, akaenda akamtembelea na ni mtoto wa Kiyahudi. Akamwambia qul la ilaha illallah, sema la ilaha illallah, nitakuhojia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ule kijana akamwangalia babake, babake akamwambia atii Abul Qasim, mtii mtume. Akasema ashhadu la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, kikafa hali ya kuwa ni Muislamu. Bal imekuja katika hadithi sahihi, kulikuwa kuna mwanamke kizere maskini, kana tuqimu almasjid, alikuwa kazi yake ni kufagia msikiti wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kazi yake ni kufagia msikiti wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambao leo mtu ukiulizwa kazi yako mihan ukape, occupation, sijui occupation hiyo, huona haya mtu kuwasema mimi kazi yangu ni mfagiaji msikiti. Una hii kazi gani? Bali kuna watu wana haya hata kusema mimi kazi yangu ni imamu msikitini. Na watu wengine ukiambia ule ule ni imamu tu msikitini, ule kazi yake ni kuadhini tu. Ndugu yangu Muislamu, ndugu yangu Muislamu, ndugu yangu Muislamu, kwa nini anaifagia state house huambiwa ule uko kufanya kazi state house? Kwa nini? Kwa sababu ya utukufu wa ile state house kwa watu. Je, wewe Muislamu, msikiti kwako ni nyumba ya nani? Allah. Allah. Unajua maana kusema mimi nafanya kazi yangu mimi ni kufagia msikiti? Maana yake mimi nafanya kazi nyumbani kwa Allah. Allah. Baitullah. Mimi kazi yangu kufagia vyo va Baitullah. Ya salam. Wallahi, yule ambaye kwamba kazi yake ni kutengeza kiti cha president, na yule kazi yake ni kufagia choo msikitini, wallahi, huyu wa White House hamfikie ushri miashari wa yule anayefagia choo ni msikitini. Lau tukiwa twajua sisi. Na wewe ulokubaliwa kazi yako ni kufagia vyoo vya msikiti, wallahi, lau kasujudu juu ya kala moto, hutotekeleza ile shukra ya kuwa umekubaliwa uwe wewe mwenye kufanya watahir baitia litaifina walakifina warukai sujud. Subhanallah. Kazi ya mitume hiyo. Antahira baitia. Mwenyezi Mungu aliwaambia Nabii Allah Ibrahim na Nabii Allah Ismail, antahira baitia. Safishieni nyumba yangu. Itahirisheni nyumba yangu. Na wewe kazi yako ni kutahirisha, kazi ya mitume hiyo. Ya salam. Sasa kulikuwa kuna mwanamke kazi yake ni kufagia msikitini. Masahaba hata wamuona mtu wa kawaida tu huja kufagia msikitini basi. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akataka kuwajulisha kwamba huyu nyinyi ambaye kwamba mamuona ni mtu wa kawaida, indallahi dhu makan, kwa Mwenyezi Mungu ana cheo. Akamkosa Mtume sallallahu alayhi wasallam kama siku mbili. Akaulizia aina fulana, fulani uko wapi? Akamwambia ya Rasulullah, ni mgonjwa. Akamwambia kuna yoyote ambaye kwamba aka karibu na yeye? Sahaba mmoja akamwambia ya Rasulullah, mimi na karibu na yeye. Akamwambia itini bi khabariha, niletee habari zake, nataka kujua habari zake yuendelea vipi. Ikawa yule mtu akija msikitini amuelezea ya Rasulullah habari yake ni kadhaa. Mtume swalla Allah akasema inshallah tutamtembelea. Ule mwanamke lakini akazidiwa akafariki. Na alifariki baada ya salatu al-maghrib. Masahaba kuja mmoja alikuja atakumueleza Mtume sallallahu alayhi wasallam, akapambana na Sayyidina Umar akamwambia nini? Akamwambia fulani amekufa. Na Mtume alikuwa amenambia nimwetee habari zake. Akamwambia tundeni. Wakaenda kumadilisha yule mwanamke, wakamswalia, wakamzika. Asubuhi Mtume sallallahu alayhi wasallam akauliza nini habari ya mtu fulani? Akamwambia Rasulullah, yana usiku alikufa, tukamkafini, tukamuosha, tukamkafini, tumemshamzika.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia daluni ala kabriha. Nionyesheni kaburi yake iko wapi. Kwanza aliwaambia afala alamtumuni? Kwa nini msinijulishe? Akamwambia Rasulullah tuliona ni usiku tutakusumbua. Akamwambia daluni ala kabriha. Basi nipekeni kaburi yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda paka kaburi yake akamswalia. Ni nini kutaka kuwaonesha? Huyu nyinyi kwenu nyinyi mmemwona ni mtu wa kawaida, lakini kwa Mwenyezi Mungu ana cheo kikubwa. Kwa hiyo angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam yule kwa huyu ni mgonjwa alikifuatilia habari zake. Na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alimwambia Aba Musa al-Ash'ari at'imul ja'i'a, mlishe mwenye njaa, wa'udu al-maridha wafukku al-ani, fanya bidii mambo haya, zengea mwenye njaa mlishe mgonjwa, ukamwangalia ukamtizame, na mwenye matatizo msahilishie umuondolee ile tatizo alionalo. Bal Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia ule mwenye kwenda kumwangalia mgonjwa, Mwenyezi Mungu humwekea malaika kwenye njia yake, akawa yule malaika humwambia maneno kama haya: tibta wa taaba mamshaka wa buwita fil jannati manzila au wabawata fil jannati manzila. Tibta, imekuwa uzuri, umekuwa mzuri sana wewe. Wa taaba mamshaka, na haya matembezi yako na utembea wewe, watembea kwenye jambo zuri. Wabawata au wabuwita, umejitengezea au umetengezewa katika pepo nyumba, wajengewa nyumba kwa ajili ya kwenda kumwangalia mgonjwa. Na katika hadithi al-Qudsi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anena, atamwambia mja siku ya kiyama, akamwambia abdi maridtu falam ta'udni, mimi nilikuwa mgonjwa, kwa nini usije kuniangalia? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuambia mja, mimi nimekuwa mgonjwa, hukuwaita siku moja kuja kuniangalia? Ule mja atashangaa, huyu ni Mungu, Mungu wa mgonjwa? Akamwambia wa kaifa a'uduka wa anta Allah, vipi nitakuja kukuangalia mgonjwa na wewe ni Allah? Mwenyezi Mungu hawi mgonjwa. Akamwambia Mwenyezi Mungu amwambia aw ma alimta, hukujua wewe anna abdi fulan maridha falam ta'udhu, kwamba mja wangu fulani alikuwa mgonjwa hukwenda kumwangalia? Ama alimta annaka law utahu law wajadtani inda, hukujua wewe kama mimi ulikwenda kumwangalia ungenikutana mimi niko? Sababu zile ningekuwekea mimi kama umekuja kuniangalia mimi. Subhanallah, subhanallah, iyadatul marid, kumuangalia mgonjwa. Na ndio moja katika katika baadhi ya athari imekuja kwamba sehemu sita Muislamu akifa ataingia peponi bila hisabu. Sehemu moja, sehemu ya kwanza ni ukifa na wewe uko katika kikao cha kutafuta elimu. Elimu yenyewe ni elimu yenye kunufaisha watu, kuwakurubisha watu akhira. Si kila elimu. Tuseme basi fulani amekufa kwa university, kusoma elimu gani na kwa nia gani na kwa lengo gani? Elimu yoyote ambayo kwamba ya kunufaisha watu, kuwakurubisha watu akhira, ni elimu ndio iliyotajwa. Majalis al-ilm, elimu hiyo ndio ilikuwa ijulikanao. Sehemu ya pili, umekufa wewe mkwenda kumwangalia mgonjwa ukafa wewe. Sehemu ya tatu, umekwenda kuzika ukafa wewe. Sehemu ya nne, wangojea swala. Umekaa kungojea swala ukafa wewe. Sehemu ya tano na sita mmesahau, siku nyingine nitawaelezea inshallah. Lakini tuko hapa. Yaani wewe umekwenda kumtazama mgonjwa, mauti yakakuilia. Wewe umetoka safari kuja kumwangalia mgonjwa ukaja ukafa wewe. Huyu aingia peponi bila ya hisabu. Dhambi zake zote hufutiwa. Kwa hiyo kumwangalia mgonjwa ni jambo ambalo kwamba tumehimizwa sana katika dini yetu, sana sana sana. Tutakiwa sana tuangaliane, tutakiwa sana si kuangalia tu, na kama waweza kumsimamia matibabu ni bora zaidi, kama waweza kwenda kumtibu ni bora zaidi. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, Mwenyezi Mungu ajalie wenye kupendana. Bado tunayo mambo ambayo kwamba tukiyafanya yazidisha ule undugu.
Leo ndugu hawaangaliani wakiwa wagonjwa, hawasaidiani wakiwa wagonjwa, hawatibiani wakiwa wagonjwa. La, tutakiwa Muislamu yoyote na ndugu yako ni bora zaidi. Mwenyezi Mungu atupe kila laheri, atuepushe kila la shari. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahirabbil alamin.